Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Zanzibar inakabiliwa na changamoto ya ardhi ndogo, hivyo ni lazima kuwe na matumizi bora ya ardhi. Dr. Mwinyi ameeleza hayo wakati akifunga maadhimisho ya wiki ya ardhi katika ukumbi wa viwanja vya Amani Complex mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa kila ujenzi unaoendelea lazima upate kibali kutoka mamlaka husika na ufuate taratibu zote za matumizi ya ardhi na ujenzi. Amekemea vikali ujenzi holela unaoendelea katika maeneo mbalimbali Zanzibar. Hata maeneo yanayotambulika kwamba ni ya serikali, wanaachiwa watu wanakwenda kujenga bila ya vibali, wanajenga hovyo, na unapotaka kuja kufanya jambo lako kama serikali unalazimika kuwalipa fidia watu ambao hawana haki na ardhi. Na hili lina sababu mbili. Moja ni kwa sababu utawala wenyewe wa ardhi ambao leo tunaona hapa, na furahi sana kuyaona haya, yataweka mpangilio wa watu kuwa na vibali vya ujenzi, lakini kuwa na hati za matumizi ya ardhi. Kama huna hati na kama huna kibali cha ujenzi, usiruhusiwe kujenga. Lakini kule kwenye serikali za mitaa ni wajibu wa masheha, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kila ujenzi unaofanywa wahusika wana vibali husika. Vinginevyo tutaendelea kutengeneza nchi inayojengwa kiholela. Hizo tunazoita slums ambazo ziko mijini na vijijini zitaendelea. Na hili silo tunalolitaka. Tunataka nchi iliyopangwa, ujenzi wa kisasa, kuwe kuna miundombinu ya mizuri ya barabara, maji, umeme, ili watu waishi katika makazi yaliyokuwa bora. Akiwasisitiza juu ya utendaji mzuri wa kazi kwa watumishi wa Kamisheni ya Ardhi, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amewataka kuongeza juhudi zaidi katika utendaji kazi licha ya mafanikio yaliyopo sasa. Pia ameonya dhidi ya utoaji wa vibali vya ardhi kwa misingi ya upendeleo. Kwa kweli mheshimiwa, yamepungua sana ya wananchi. Zamani kwa kila Kamisheni ya Ardhi kuna foleni kubwa, lakini kwa sasa hivi bado wananchi wako, kwa sababu hakuna kwingine kwa kupata ardhi isipokuwa kamisheni. Lakini kwa ufupi kidogo malalamiko yamepungua na niwapongeze sana, lakini kuwapongeza huko wazidishe spidi, sio tena labda hapa wamepongezwa ikaishia hapa. Bado na mheshimiwa, ni kuahidi wale ambao wanafanya ubadhirifu wallahi tunaondosha. Juzi tuwaondosha wengine. Maanake mtu anajifanya yeye ndo waziri. Hakuna mwenye mamlaka haya. Ni waziri peke yake. Huwezi kutoa ardhi mtu anapanga manake hapa utampa huyo. Tushaondosha wafanyakazi kwa hii, na nawaambia mkiendelea tunakwamisheni tu, hakuna jambo jingine. Akitoa maelezo ya kitaaluma, naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mhaza Harib Juma amesema wiki ya ardhi na makazi ina lengo la kuitangaza sekta ya ardhi na makazi na shughuli zake kwa jamii, kuonesha mafanikio na maendeleo mbalimbali yaliyopatikana kupitia sekta ya ardhi na makazi, kuelimisha jamii pamoja na kutoa huduma mbalimbali zilizo chini ya sekta ya ardhi na makazi. Pia kuishajiisha jamii juu ya matumizi bora ya ardhi yetu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kama kauli mbiu yetu inavyojionyesha. Wizara inaahidi kuendelea kuimarisha mazingira mazuri ya kisera na kisheria, kuimarisha mifumo ya kielektroniki, kuimarisha huduma zake, kukamilisha uandaaji na kuratibu utekelezaji wa mipango ya matumizi ya ardhi, kuimarisha makazi bora, shughuli za kondominia na kujenga nyumba bora za kisasa za makazi na biashara. Pia kutatua migogoro ya ardhi pamoja na kuelimisha jamii juu ya shughuli za sekta ya ardhi na makazi. Maadhimisho ya wiki ya ardhi yamefungwa rasmi leo Juni 24 na Rais wa Zanzibar. Katika hafla hiyo pia umezinduliwa mfumo wa condominium unaohusisha ukusanyaji wa malipo kwa njia ya kielektroniki pamoja na usajili wa mali hizo. Hizi ni ripoti za ASAM. Fatuma Bernard, ASAM Online TV.